kuambia watu wa wote Kenya nzima, Tanzania, East Africa kwamba award zinafaa ziangalie sana mbora zaidi wa nchi ama yani mbora zaidi kwa kitu fulani mlichokimwekea, ina maana category. Sometimes awards zinapewa kwa mtu kwa kuwa watu wanajuana, ama sometimes awards zinapewa tu kwa kuwa mtu fulani ana connection na kitu fulani, ama akikuwa yule atasaidia, atawekeza kitu fulani kwa mtu, na itakuwa sio vizuri kwa sababu kufanya hivyo tunaua yule ambaye ni mzuri zaidi kuliko yule aliyepewa. Award squeezes zinapewa, anachezwa sana redioni, hiyo inaitwa airplay award. Taona cause kucheza sana redioni inamaanisha kwamba ni mkali. Unaweza kuwa unacheza sana redioni lakini wewe ni wapi? Lakini mtu yuko pale street amefanya kazi nzuri, lakini anabaniwa kwa kuwa anaonekana kwamba hasaidii ama hajahonga. Sababu ufisadi, corruption zipo kila pahali, skuli, kwa matatu, polisi, hospitali, serikalini, mpaka kwenye music corruption ziko. Mimi naomba sana Yesu akija, kitu cha kwanza akiue ama kikomboe ni akomboe ufisadi kutoka Kenya. Sababu bila ufisadi tutaishi vizuri kwa amani. Lakini tatizo sikuizi amani ambaki tu wa msanii tu, amani msanii wa kike, lakini hakuna amani kwenye street. Some people think that real hip hop is illegal. Yeah, some people think that real hip hop tuna associate na street, no street violence. Wakati wanasahau kwamba the street ina power zaidi, so tunafanya street knowledge. Kitambo nilisikia story in Nairobi kwamba best hip hop award, best hip hop group award imekuwa P Unit. Mimi nilishtuka kwa sababu kila mtu anajua kwamba P Unit anafanya hip hop. P Unit wanafanya ni marapa wazuri kama vile Media au kina Media na nini, hao ni marapa wazuri. So P Unit pia ni marapa wazuri, but in hip hop group award ingepoa hata Keishaka, ingepoa hata uko fulani Maumau, ingepoa hata wenyeji. Tena hip hop utasikia hip hop and rap. Tatizo ni kwamba rap na hip hop ni vitu vili tofauti. Hip hop is the culture and then rap is the thing we do in the culture. So rap is what we do, hip hop is how we live. So these are two different things. Our organizers, the sponsors, the managers, jaribu kufanya field research, media research. Now I'm not talking this because of niko na beef na award yote. Sina beef na award. Kwa sababu mimi hata mkichunguza mimi ni msanii ambaye nimechukua award nyingi coast za hip hop, best hip hop awards. Saini mara ya 4 kuchukua best hip hop award. 12, 13, 14, 15. Mwaka huu pia nimechukua award ya Pwani Celebrity. Nilikuwa niko Nairobi nafanya movement zangu, nimekuja tu huku ya hidia hip hop. Jamali nipigie ambao ni waziri ya bus. Alinipigia wewe nakuaje? Alikuwa na Joe ambao ni governor wa Mombasa. Nakuaje wewe kijana wewe? Vipi? Watu umeitwa hapa sana kuchukua award. Mbona huko? Mimi nikamwambia kabisa, "Da, sipo kwa sababu nilikuwa naenda show hiyo day, nilikuwa niko Sarakasi dog." Kwa nilikuwa nimeenda launch ya rafiki yangu anaitwa Smalls Little, one of the MC kutoka Nairobi Rongai mchana. So nikamwambia nichukulieni mimi nikija nitachukua kwenu. Na sahi sio coast wala sio Kenya, sahi ni East Africa. Uweze sikia, labda utasikia Kaa La Moto kwenye Kilimanjaro au watu. Yani vitu kibao kama hivyo, ama hata kwenye MTV Base. Tatizo ni kwamba hip hop kwenye MTV Base, yes, kia mmoja ameenda, lakini you never know. Superman alizaliwa pia, lakini ile tunaosikia ni ya movie tu. Na nashukuru sana 001, the governor yote ya Mombasa, big up to sana. Big up for supporting music and big up for supporting artists for the like of Kaa La Moto, Susu, Amur and everyone.